10 mstari wa kwanza tasoma mstari 5. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akita wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchachi wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wasiwasi, kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mstari wa 5. Sasa basi, peleka watu Yafa, kamwite Simoni aitwaye Petro. Na Bwana Yesu alibariki neno. Amen. Basi nataka kuzungumzia kuhusu mtu wa Mungu, mtu ambaye anamcha Mungu, mtu ambaye anampendeza Mungu, mtu ambaye anatenda kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu huyu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa Mkaisaria, na huyu mtu wanataja neno lake ya kwamba Kornelio. Basi Biblia inasema ya kwamba mtu huyu alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa mtu mtaua. Haleluya. Amen. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa mchachi wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu vitu, alikuwa anatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna kitu ambacho tunajifunza pale. Wakati unapokuwa mtu wa Mungu, wakati unapotembea, kutembea kwako kuna upili. Wakati unapoongea, maongeo yako ina upili. Wakati unapotenda mazuri, matendo yako ina upili. Mtu huyu na nyumba yake, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wacha Mungu, kumaanisha kwamba watu hawa walikuwa wanatembea pamoja kwa kila jambo, walikuwa wanafanya pamoja. Kuongea kwao walikuwa wanaongea kitu kimoja, kumaanisha kwamba watu ambao wanatembea pamoja, watu ambao wako na maongezo yale ya kuongea pamoja, hao watu wanaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kanisa ambalo linatembea pamoja linaenda mbali. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Kornelio, Biblia inasema ya kwamba huyu Kornelio siku moja akaona malaika. Akaona maono.
mchana, kama anaota, hata yeye anakosa kuelewa ni nini kinaendelea. Lakini Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mungu akamjia, akamwambia Kornelio. Kornelio akatazama. Biblia inasema ya kwamba akaokopa, anauliza kuna nini Bwana? Kuna mambo ambayo tunajifunza pale. Tunaona ya kwamba sababu alikuwa mtaua, sababu alikuwa mcha Mungu, akasikia sauti, akaelewa kuna kitu kinaendelea. Biblia inasema ya kwamba aliposikia sauti, katika sauti Biblia inasema ya kwamba Kornelio anaokopa. Bwana asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuokopa akamuuliza kuna nini Bwana? Kuna watu ambao hawajali. Kuna watu ambao wakopi neno la Mungu. Kuna watu ambao wanaenda kwa njia sawa. Biblia inasema ya kwamba kule Yafa, Biblia inazungumzia kuhusu huyu mwanamke ambaye anaitwa Tabitha. Tafsiri yake wanasema ilikuwa paa. Dorcasi mara nyingine, mara mingi, muda mwingi, maandiko inasema ya kwamba alikuwa mwanamke mwaminifu, alikuwa anawafanyia watu mema, alikuwa anashonea watu wa mama nguo, alikuwa anashona vitambaa anaweka katika kanisa. Nataka nikwambie ya kwamba matendo yako yanahubiri. Siku moja akafa. Ukitaka kujua ya kwamba matendo yanahubiri, siku ambayo utalala. Na tupendi ulale kama matendo yako ni mbaya. Wakati huyo mwanamke alipolala, Biblia inasema ya kwamba watu wakaanza kulia, lakini wanalia wakikuja na zile vitu ambazo alikuwa anawapea. Amina. Kila mtu alikuwa anatembea na kitu. Ni kama waumini walikuwa kanisani, walikuwa wanalia wakishika vitambaa wakilia. Mwanamke mtaua, mwanamke mcha Mungu, hana maneno, hana mdomo, hana fitina, hana ulafi. Hakuna mahali popote ambapo anahusishwa na mambo maovu. Wakati wanapolia watu, Biblia inasema ya kwamba uwepo wa Mungu kaonekana. Wakati Yesu alipofika pale, Biblia inasema ya kwamba anapiga makoti, anaangalia juu mbinguni. Kumbe kule juu mbinguni kuna uzima. Kule juu mbinguni kuna uhai. Kuna watu ambao wataki kuangalia kule juu mbinguni. Kuna watu ambao wataki kuomba. Biblia inasema ya kwamba wakati anapopiga makoti, anaomba Baba aliye juu mbinguni ashuke atende mema. Kupitia katika matendo, mwanamke akapata uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri ananena ya kwamba mtu ambaye amekufa si mtu ambaye ameshikwa, si mtu ambaye amewekwa kaburini. Unaweza kuwa unatembea na wewe ulishakufa, wewe ulishaisha. Unaweza kuwa unatembea unafaa vizuri, lakini wewe ulishaisha.
maisha, sababu watu wanakujua wewe ni mtu wa mtomo, wewe unapiganisha ndoa za watu, wewe ni mtu msharati. Hata uvae vizuri, utembee vizuri. Mahubiri. Kuna mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pale unapoishi pale, ukitembea tu unahubiri. Ukiwa na matusi unahubiri. Ukiwa mwizi unahubiri. Je, yale ambayo unahubiri ni ya Mungu, ni ya Kristo? Ni ya Kristo? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Huko toka huko. Biblia inasema ya kwamba akaona maono wasiwasi. Mtu ambaye anatembea katika uwepo wa Mungu anaona maono wasiwasi. Kama unaenda kinyume, unaona roho inakuhukumu. Unapoona unajiingiza katika makosa, roho inakuhukumu. Siku hizi waroki wako tu kanisani. Siku hizi wezi wako kanisani. Siku hizi wenye fitina wako tu kanisani. Lakini ukiwa katika kanisani, jua ya kwamba wakati tunapohubiri, wakati tunapokemea, uko katika hatari. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Je, wewe utamtumikia? Wakati Kornelio anaposikia sauti, Biblia inasema ya kwamba aliogopa. Akauliza, kuna nini Bwana? Nasema usikie sauti. Ukisikia sauti inakuhukumu, toka huko. Toka katika makosa. Biblia inasema ya kwamba akasikia sauti ya kwamba sadaka zako na sala zako zimefika juu mbinguni. Yale ambayo unatenda inafika juu mbinguni. Kuimba, wakati unapoimba kuna malaika ako pale kwa kupeleka ujumbe. Unaonekana. Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa na vitu. Wakati Ayubu ako na vitu, Biblia inasema ya kwamba ukisoma pale Ayubu 1 kuanzia penye, unaona ya kwamba alikuwa na punda, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kila kitu. Alikuwa mtu ambaye anajiweza. Lakini Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa tu anaona Mungu. Ijapokuwa ako na vitu, lakini alikuwa tu anaona Mungu tu. Na tunaona ya kwamba akafika mahali akaonekana kwamba roho inamhukumu. Akasema ya kwamba nitaenda kutoa sehemu kwa ajili ya watoto wangu. Wenda unaweza kuwa umekosa makosa. Wenda wanaweza kuwa wametusiana. Wenda pengine wameenda kinyume na Mungu. Lakini hata tukiangalia, tukifuatilia vizuri, Ayubu alikuwa na mke. Lakini ukifuatilia vizuri, huyu mke wa Ayubu alikuwa 50-50. Hata kama alikuwa anaishi na huyu, lakini ile umungu haikuwa ndani mwake. Nataka nikwambie, lazima uwe na mtu ambaye atakutia moyo. Hata ijapokuwa unapitia katika shida, ijapokuwa unapitia katika changamoto, uwe na mtu ambaye anakutia moyo. Amen. Hata kwa nyumba yako, najua sio wote. Kuna wale ambao wazee wako pengine hawajajua Mungu.
Lakini ndiposa hata mzee wako aweze kumjua Mungu, kuwa mtu wa kumtia moyo. Hata akiwa mlevi, siku moja mwambie kucha tuombe, unamshika mikono. Namwambia mzee wangu, acha tuombe. Unaomba. Anajua hata kama nimeishi niko na mwombezi. Lakini kwanza ombea mzee wako. Baba, ninakuombea, naomba linda mzee wangu, mtetee, mpiganie katika maisha yake. Hatajua kumbe mke wangu ananipenda, huwa ananiombea. Bwana asifiwe. Chemsha hata maji, siku moja mnawishi, taona Bwana asifiwe. Mwingine anasema sina wakati. Lakini hayo ni mahubiri. Siku moja unamsurprise tu, hata kuja na nguo. Mwambie mzee, I love you. Upendo unaenda na action. Upendo unaongea. Mzee wangu, shika hii. Akitembea anaona wewe. Akitembea anaona Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Hata kama ni mzee, huyo ni wako. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wakati ulimuona kama bado ni msichana, muone tu hata akiwa mzee. Amina. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hayo mambo yote, wale ambao wanatembea pamoja, Biblia inasema ya kwamba wanaenda mbali. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Mstari wa 15. Kama uko pale unaweza soma. Inasema, na amani ya Kristo ya moyo mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Ninyi watumwa watiini hao ambao kwa miili ni bwana zenu, katika mambo yote ni kwa utumwa kwa macho, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyovu wa moyo, mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkimjua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Kufika pale. Bwana asifiwe. Amen. Hayo mambo yote, maisha ya kumpendeza Kristo, maisha ya kumpendeza Kristo ni kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, maneno ya Kristo ikae ndani mwenu. Ikikaa ndani mwenu, inakufundisha,
inakuelekeza, inakutunza. Hili neno linapokaa ndani mwako, Biblia inasema ya kwamba hili neno liamue, na ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Kuna watu akishiba leo, kesho asipokula naanza kuteta, naanza kulia, anaanza matusi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Likae kwa wingi, sio kwa kupunguka. Yaani ukitembea, unatembea ukitaja neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mkristo, wewe ni mfano wa Kristo. Hakuna siku ambaye Yesu ambaye tunaita Kristo amewahi tenda mema, amewahi tenda mabaya. Kokote alipotembea, Biblia inasema ya kwamba alitenda mema. Kwa hivyo wewe Mkristo, tenda mema, fanya mazuri. Na Biblia inasema ya kwamba tukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi saroni, huku tukimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Na kila mfanyano kwa neno au kwa tendo, fanyeni lote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Tukisonga hapo, ni Biblia inazungumzia sasa kuhusu wake. Nasema ya kwamba wake watii waume zao kama impendezavyo katika Bwana. Biblia inazungumzia kuhusu upendo. Vile Kristo alivyopenda kanisa, ndivyo anavyozungumzia kwamba hata nyinyi wake watii wazazi wenu, waume zenu. Haleluya. Amen. Kutii ni jambo la muhimu. Hata au mchafu, Mungu alikufanya, akakuchagua, akakupatanisha ili ukamfanye aweze kuonekana. Nanyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Waume, ijapokuwa umepewa kichwa, wewe ndio kichwa, lakini usiwe na kichwa kile kichwa cha vita. Usichukue yale mamlaka kwa ajili sasa wewe ni kichwa uwe na vita katika nyumba. Kwa nini? Mungu amekuweka pale kama macho ya kuangalia. Ukiwa mtu ambaye unaweka kila kitu ni wewe tu, nyumba itaharibika. Amekuweka pale uwe kichwa, uongoze familia, uongoze watoto. Na Biblia inasema ya kwamba nanyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Watoto watii wazazi wao.
waheshimu wazazi wao. Bwana asifiwe. Usiwe na kiburi, usiwe wa vita, uwe mtu wa kusikiza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi akina baba, msiwachokose watoto wenu wasije wakakata tamaa. Wakati unapomwelekeza mtoto katika Ukristo, Biblia inasema ya kwamba wakati unapomlea, usimlee katika njia ya vitu, asije akaokopa, asije akakata tamaa. Unamlea katika njia ya Ukristo na unamwelekeza. Nanyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezayo kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Mahali ambapo tupo ni mahali ambapo tunakaa ni pa wenyewe, tunafanya kazi katika mahali pa wenyewe. Biblia inasema ya kwamba wakati sisi tumewekwa mahali kama wafanyikazi, tuwapende hao ambao wametuajiri, tuwatii, lakini zaidi ya hayo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hayo ni maisha ya kukaa ya kumpendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akawabariki. Amen. Mungu akawatende mema.